Wakati ng'ombe yangu ilibiwa, nilipiga ripoti hapa. Nikakuja, nikaripoti, nikaenda. Nikakaa, nikaona acha nitafute usaidizi ingine. Ndio nikapigia doctor. Ng'ombe hiyo imeibiwa, akaniambia ni saa. Kamwambia kwa sababu siwezi kukupatia dawa kama hujapiga ripoti kwa polisi. Kwa sababu ni kufanya mambo yangu, kushika watu. Wanaweza kufanya nini? Kuuliwa. Akakuja, tukaongea na yeye, akanipea dawa, nikaenda nikaweka, akaniambia niongoje. Sasa ndio hii amenisaidia. Lakini pia hata maaskari wamenisaidia. Nashukuru juu kwa sababu wamenisaidia. Sasa akamwambia baada ya wiki moja nitakuwa nimemaliza hiyo kazi yangu. Sasa wewe shika hii dawa, uende weke mahali ng'ombe imefanya nini? Imeibiwa. Ukiweka ukisikia kama watu mahali wamepata hiyo ng'ombe, onipigie simu nikuje niwatengenezee, kwa sababu watu wakikuja waezi kukua nomo. Unanipata? Kwa sababu mimi nikituma zile vitu zangu kushika watu watakuwa nomo. Sasa mama huyo ndiye akanipigia simu, akaniambia daktari kuja, kwa sababu wale watu wamefanya nini? Wamepatikana. Ndio pia na mimi kakuja moja kwa moja na vifaa zangu, ndio nikawapatia, ndio nikaweka hizo dawa, ndio zile ng'ombe, zile vitu zangu, kipa changu kikakuja kuondoka. Ndio muona ameenda.